Wavuvi katika ziwa Victoria wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wameiomba serikali kuimarisha hali ya usalama ili kudhibiti ongezeko la vitendo vya uharamia katika ziwa hilo. Wametoa wito huo kwa mbunge wa jimbo la Ukerewe Joseph Mkundi ambaye amewahakikishia kuwa swala la uharamia kwenye ziwa Victoria linatafutiwa ufumbuzi na wizara tatu za ulinzi, mambo ya ndani ya nchi pamoja na wizara ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Taarifa zaidi na Moses Matthew. Wakazi wa visiwa vya Izinga na Zeru kata Ilangala wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wameanza ujenzi wa shule ya msingi ili kuondoa adha ya watoto wao kusafiri umbali mrefu kusaka elimu. Tukapata msukumo wa kuanza shule shikizi hii ili tupate unafuu wa watoto wetu kupata elimu. Tunapowapeleka kule ngambo kwenye mashule mengine wanakuwa na usumbufu sana make. Tukaona kama heri tujenge shule ili kusudi watoto wetu wapate na unafuu kusoma. Wakazi hao kwa kutumia nguvu zao wenyewe wamejenga boma lenye vyumba vitatu vya madarasa pamoja na ofisi moja ya walimu. Tuna shida ya watoto kufikia umri wa kwenda shule, ni shida kwa kuwapeleka mahali pa kwenda kusomea paka utafute ndugu na jamaa. Mba samia atupe walimu, shule tumeshaipata, tumejenga. Serikali kupitia mfuko wa jimbo la Ukerewe imewaunga mkono wakazi wa visiwa hivyo kwa kutoa shilingi milioni 12 zilizotumika kupaua chumba kimoja cha darasa pamoja na ofisi ya walimu. Tayari tumeshaandikisha vijana 19 kati yao 11 vijana alafu na vijana 8 wa kike. Kwa hiyo Januari ishara Mungu akijali ya wataanza kupata elimu hapa darasa la awali. Niwahakikishie sitawaacha yatima. Amina, amina. Nitaendelea kushirikiana na nyinyi, tutaendelea kushikamana kuhakikisha kwamba mradi huu pamoja na miradi mingine inakamilika. Katika kisiwa cha Ghana wilayani Ukerewe, wananchi wamelalamikia ongezeko la vitendo vya uharamia katika ziwa Victoria. Mheshimiwa, ziwa Victoria kumejaa kuna hakuna amani. Mheshimiwa, kila siku tunanyang'anywa samaki. Hatua zinazochukuliwa na serikali katika kudhibiti vitendo vya uharamia kwenye ziwa Victoria zikabainishwa na Mkundi. Hawa watu wanaoleta uhalifu, inawezekana ni Watanzania wenzetu au ni watu kutoka nje. Tumekwisha liwasilisha serikalini na serikali inalifanyia kazi kwa sababu ni swala mtambuka. Linahusu wizara ya mambo ya ndani, linahusu wizara ya ulinzi, linahusu wizara ya mambo ya nje na mahusiano ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo wao wanalifanyia kazi. Kutoka wilayani Ukerewe, Moses Matthew, TBC, Mwanza.